ripoti kuhusu hii maji, na hii maji inatoka pande ya airport. Kwa hivyo tunaomba gavana Nguyo, mahali wewe huko gavana Nguyo, kwa sababu hii area ulipata kura 100% na sasa tunaathirika na maji. Tunaomba mambo ya dharura uweze venye unaweza kutuharakishia hii maji itoke pande hii ifuate pande ya lami ndio tuweze kukaa safe. Ama mheshimiwa gavana, wakati ulikuwa unatembea hii area na mguu, juu ulikuwa unatembea na mguu hii area, ulikuwa unatuomba kura nyumba kwa nyumba. Saa hii kuja uangalie vyenye watu ile uliomba wenye walikupea kura ile shinda wako naye. Hii mambo ya kutumana tunataka unjifikishe hapa wewe mwenyewe ndio tuweze ukuje uone ile taabu ambaye tuko naye. Kwa mbile kitu inatusumbua hapa ni maji ambayo inatoka pande ya kiwanja ndege, na ukasema ukiingia tu hiyo barabara utaiweka kwa program. Lakini paka saa hii tuko hakuna watu hata wanalala kwa nyumba. Watu wote saa hii watu waliama usiku. Watoto hata tujui tutapeleka wapi. Kwa hivyo tunaomba gavana jaribu kufanya usaidizi ama ujifikishe na hiyo kazi iendelee saa hii. Ya kura gavana mwenyewe alikuwa anakuja hapa na mguu yake. Leo hii tunataka akuja hapa. Yeye mwenyewe kuja hapa ndio. Ya pili, area hii vile watu wanaandikwa inasemekana huyu hayadhiriwa. Nani hapa hakuadhiriwa? Nani nyumba yake ya maji? Kila mtu. Watu waogope Mwenyezi Mungu. Watu wote waundimue pamoja. Ndio. Ndio. Lakini ya gavana sio kutumana. Tafadhali ukuje hapa. Yeye mwenyewe na mguu yake akuja hapa. Ya pili. Hii watu wako hapa wale walinunua unga jana ilienda na maji. Ilienda yote. Leo hii hakuna kulala. Kuna mama hapa suburia, kitanda. Sasa kitanda moja ndiye nabaki kwa nyumba, nasema tumsaidie tutoe. Hata tukitoa atalalia nini? Talala wapi? Tafadhali. Hii sio maneno ya gavana peke yake. Serikali kuu. Hapa tuko na mbunge, tuko na MCA hapa, tuko na hana kitu. Tuko na seneta. Watu angalie nani haya chukua kura yetu hapa? Hakuna. Kama wewe unachukua kura yetu usikuje. Kama sisi tumekupigia kura na roho moja. Tusaidie na Machoo imezaa maji, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali ya kutembelea. Masamba maragwe ile tumepanda kwa sinda imebeba yote na maji. Sisi tunaumia na njaa. Tunaomba gavana wetu akuja tusaidie, kama bila alikuja mguu hapa wakati wa kampeni akasema akipita atakuja tena, hajawahi rundi. Tunamuomba arundi, na ikiwezekana hata atuombe usaidizi kutoka kwa national government. MCA ndiye anakujanga hapa lakini hana uwezo. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti waweze kutusaidia. Sisi tunaumia. Kwanza wamama tunabeba watoto na mgongo, hatuna mahali ya kupeleka watoto. Saa hii wamelala njaa, hakuna makaa, hakuna njiko, hakuna kitu ya kuwapikia. Sisi tuko hivyo maskini. Serikali itatusaidia tukikufa tukiwa maiti. Kwanza sisi akina mama tumeumia. Ndio. Sisi ndo tumeumia, tunafunga mtoto kwa mgongo, ingine tunashikilia hapa, tunasimama kwa hiyo maji usiku mzima. Na tuna barabara, hata tukipiga ndura kuna mtu anatusikia. Hii area tangu siku ya kura tujaona kiongozi yoyote hapa. Na tunaumia kabisa, sisi tunaumia. Hakuna chakula yote imeenda na maji. Sisi area hii tunaumia sana. Tunataka sauti yetu isikike leo hii. Na hiyo gavana yetu akuje yeye mwenyewe angalie na macho, asitume watu hapa wasimame hapa warudi. Hatuna hata kitu kupikia leo. Sauti yetu isikike kama watu wa Kiwanjani. Kiwanjani hakuna mtu anashughulika naye. Sasa nyumba iko na maji, hatuna choo, kila kitu imejaa maji. Sauti yetu isikike kabisa. Kufikia saa 12 raia wamenipigia simu wakaniambia bila wameathirika na maji ya mvua, na mvua sio mbaya, mvua ni Mungu ameleta baraka. Lakini mahali hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itazuia hii maji imefahamia hii wananchi. Na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika, kama ngiri moja ndio wameathirika katika hii sehemu ya Kiwanjani area ya Laga kuja. Na county secretary ametuambia saa hii anaenda kutafuta emergency fund ili atafuta contractor atengeneze hiyo barabara
ndio hiyo barabara isilete maji. Na vile nasema ni ya kwamba katika hii barabara Wabera yote, barabara yote ni mbaya na yote ni mbaya na watu watoki manyumbani. Ningependa kusema ya kwamba county government iweze kutengeneza hii barabara yote mvua ikikatika, ili mwananchi aweze kutembea kwa barabara mzuri na anjifanyie kazi yake vizuri. Kwa hivyo hata mimi ni kama hawa sijalala, kwa sababu ile mvua imenyesha. Niliona kutoka siku yote nilikuwa naombea hii watu ya Ilaga ndio wasibebwe na maji, kama vile nakwambia imebeba chakula yote, kila kitu imeenda. Kwa hivyo sasa ile hatua tumechukua, special program chief officer amekuja hapa na alisema watu waandikwe majina ili apelekewe aweze kuwaletea chakula na pia na blanketi na mattress. Ni kwake Mwenyezi Mungu, ni yeye ametuletea hii baraka, na hii msusuko kidogo kidogo wote ni Mwenyezi Mungu ameleta. So tunashukuru yeye na tunaomba yeye pia. Yetu ni machache sana. Saa hizi tuko na mkutano ya emergency ya hii mambo yenu tu. Si hapa peke yake. Hata mimi niko na nyumba hapa. Nyumba nyingine ambayo ya rento yangu imeenda. Na plot yangu pia maji imejaa leo. So ni sisi yote tumeathirika. So kwanza mchukue subra. Kwa sababu kila kitu ni nini ameleta? Ni Allah ameleta. So lazima tuchukue subra. Tumechukua. Nyinyi mtupe masaa kidogo tu. Wacha sisi na chief officers na sisi tunakutana saa hii. Tujue tutatuma team upande hii, tutatuma team shauri yako, tutatuma team kambi ya juu kila mahali. Tutadivide sisi, watu waende waangalie, wa assess, wakileta ripoti tutaanza kusaidia nyinyi kuanzia saa 8. Sasa mimi naomba nyinyi tu mkoe na subra. Mambo ya tractor tutatafuta contractor. Mimi nitachukua jukumu, nitatafuta yeye. Tutatafuta chief officer ya road sahi, tu commit hiyo kitu. Chief officer special program iko hapa pia, tutafute hela iko wapi na tuhakikishe ya kwamba hii maji imekuwa diverted isiharibu hapa. Mimi nashukuru viongozi wote wale walikuwa hapa leo, MCA yangu, hata mimi ni MCA yangu kwa sababu mimi natoka Wabera. Nashukuru municipality manager, nashukuru chief officer yetu. Tangu jana usiku chief officer alikuwa anatembea. Saa 6 usiku alikuwa ofisi ya gavana anasema hiyo mali yote imejaa maji. So hakuwa amelala usiku mzima. So yangu ni kusema poleni sana, mtupe tu kidogo muda, wacha sisi turudi kwa ofisi zetu tumalize